mkaona ni kama tumekuwa washenzi. The only person we believe who can deny access is God. Nyinyi wenzetu tunapumua oxygen. Ni vile tu maybe you are protected, have bodyguards and all that. Wachareni na morara bwana. Achilieni hiyo kijana. Amuji watu amemiss barabara. Na moshi. Ya. Wachilieni morara. You release morara.